kanisani tuna makundi matatu ya watu. Kuna makundi matatu ya watu. Naomba nielewe vizuri. Hata kwa soma. Kundi la kwanza walio waasemi. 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 Tunaposema waasemi ni wale watu ambao wapo kanisani. Wapo kanisani. Wanasikiza neno la Mungu na kulifanyia kazi ila wanachali muda. Wanaangalia sana muda kuliko maneno ya Mungu. Kuliko kusikia neno la Mungu. Hawataki kusikia Mungu anasema nini. Wanasema tunaenda na muda. Na watu wengi wamechana kanisani. Wanaenda kukusikiliza muda. Hawataki kumsikia Mungu mtakatifu anasema nini. Mwanataka nibarikiwe tu saa moja. Wewe ni nani? Wewe ni nani kukupangia Roho Mtakatifu? Kukupangia Mungu. Mungu hawezi kutumia kwa namna hiyo. Na hapo unapishana na muujiza wako mwenye mpendwa. Kumilia mwanzo mpaka mwisho. Haleluya. Amen. Kundi la pili ni wabeloya. Wabeloya. Nimesema wabeloya nisikie kwa makini kabisa kabisa. Kundi la kwanza nimesema ni wasemi. Kundi la pili ni wabeloya. Wabeloya ni watu ambao wapo makanisani. Wanakunishikana na Mungu. Wanakufanyia kazi.
kabisa limekuwa kubwa. Limekuwa kubwa kwa kiasi kikubwa sana. Thank you.
kulia tu. Kimuuliza hata baada ya hapo umejifunza nini? Hata na kusema. Tunaelekea wapi kanisa? Tutawafundisha nini wadogo zetu? Baada ya kizazi kitatokea kizazi kingine. Wanakuwa ni baba. Utamfundisha nini mwanao? Wakati tulikuja kanisani kupumzika tu. Tunaelekea wapi? Kundi hili limechukua vijana wengi kabisa kabisa. Hawana Biblia, hawana Biblia. Hawana sehemu ya kuandika. Wengine wanatumia Biblia za simu, sawa ni vizuri. Ni sahihi kabisa. Lakini hawana hata sehemu ya kunukuu. Wakimaliza kusoma imetoka. Tunaelekea wapi wapendwa? Kanisa la Bwana tunaelekea wapi? Yakavunjwa katika jina la Yesu kupitana na Mungu. Yakavunjwa katika jina la Yesu ya hai. Yakavunjwa katika jina la Yesu ya hai. Ongeza tena makofi kabla yelewa. Haleluya. Hapo bila lazima zipungue kabisa kabisa. Naona kule nyuma bado ananishangaa kabisa kabisa. Maana najua idadi kubwa wanaosikiliza ni wachache. Wanakaribia kuchati. Najua kabisa hicho kitu. Naomba nikwambie mpendwa. Angalia mbele watu wanaenda. Jina hili watasadike. Tamani sana zikuhusu. Hauna chochote. Watu wanashindwa kuendelea. Wanashindwa kana kwamba ya juu kuomba na usumbuzi wa kanisa pasa watoto wajasadiki wapendwa, sio wazuri. Ndio hao ambao wanayumbishwa na upepo tu kidogo, hatimaye wanapata ni ushindo kuna kule. Inaweza nikabadilisha historia yako, inaweza. Oh Bwana wangu.
kwa namna pekee. Amen. Wengine wanasikia na Mungu alifanye kazi. Biblia inasema ni wapumbavu. Biblia inasema ni wapumbavu. Akili kabisa kabisa, ila tunakoseanga tu. Tukifundishwa tunaelekea, tukifundishwa tunajua wapi tumekosea, wapi tutengeneze. Mungu anataka aseme na wewe, Mungu anataka kutumia mpendwa. Unapatia mipaka. Kama mimi natumika kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi, basi biashara imeisha. Huo muda utakupeleka wapi? Huo muda utakupeleka wapi mpendwa? Tusishaita. Hebu tumsikie Roho Mtakatifu nini anasema juu yetu, nini anasema katika maisha yetu, ili Bwana tuweze kusikia na tuweze kutimiza haja ya mioyo yetu. Sema amen. Naomba tusimame. Praise God. Kila mmoja anaelewa. Sitaki kutaja kila moja moja. Kila moyo wako hapo hapo unakushuhudia kabisa kabisa. Ya kwamba uko kwenye kundi gani, kwenye kundi gani? Bwana anataka kutumia mpendwa. Ila ungejiweka kwenye laini yake tu. Madhaifu hayo uliyonayo, Bwana yeye anakutumia. Atakurekebisha bila safari. Kila moja moja atamimina roho yake kwa Bwana. Kila moja moja kwa nafasi yake. Na Mungu ninakuja kwako.
Haleluya, haleluya, haleluya. Asante, asante, asante. Hebu mruhusu Roho Mtakatifu, mruhusu Bwana. Kama sasa ni kutenda, uanze kutenda. Kama ni kushuka mbele za Bwana, ushuke umwambie Bwana akutumie kwa viwango vya pekee.